Hatimaye gavana wa kaunti ya Isiolo Mohamed Kuti ameridhia shinikizo za kufanya mabadiliko katika baraza la mawaziri ambalo lilikuwa lina upungufu wa thuluthi mbili ya jinsia. Hii ni baada ya mashirika ya kijamii katika kaunti hiyo kuelekea mahakamani kuwasilisha kesi ya kupinga uteuzi wa mawaziri wake. Ali Manzu ana maelezo kamili. Ili baada kuapisha mawaziri sita katika kaunti ya Isiolo, gavana Mohamed Kuti amefanya mabadiliko katika baraza lake la mawaziri. Waziri Abdinasir Ali Abduba ambaye aliapishwa katika wizara ya utalii, biashara na maendeleo sehemu hiyo, ameondolewa na nafasi hiyo kukabidhiwa aliyekuwa mwakilishi wa kina mama Tia Galgalo ambaye alishindwa kwenye uchaguzi uliopita. Sisi ni serikali ya kusikiliza watu wake. Kama kuna upungufu na ni upungufu wa kweli, serikali ya kweli ambaye inasikiliza watu yake lazima irekebishe hiyo upungufu. Akizungumza na wananchi baada ya kumwapisha Tia Galgalo na Ahmed Guyo ambaye sasa anachukua nafasi katika katibu wa kaunti, gavana alisema kuwa hatua hiyo ni kuafikiana na matakwa ya katiba kando na zile kanuni za thuluthi moja. Katika kila wajiri iko ile sheria inasema one third gender rule. Juzi tuliapisha viongozi ama mawaziri sita, na ukihesabu one third ya sita ni ngapi? Ni mbili, si ndio? Siku hiyo tuliapisha moja peke yake, si ndio? Na kukawa na manunguniko hasa katika jamii na kina mama na viongozi wa kina mama, na ilibidi sisi tukae turekebishe ili tuweze kuwa serikali ambayo inaongoza katika kufuata sheria. Mashirika ya kijamii ambayo aliwasilisha kesi kutokana na ukosefu huo wametakiwa kuendelea kushirikiana na kaunti katika kutoa makosa yanayojitokeza, ingawa gavana Kuti alipinga hatua ya kuwasilisha kesi mahakamani. Members of the civil society, kwa sababu wako na jukumu ya kukosoa serikali. Hiyo ni haki yao. Watu wa media, watu wa civil society, wote wako na haki ya kukosoa serikali. Na serikali inapokosolewa ama inapoonyeshwa makosa yake, uongozi bora ni ule unasikiza na kurekebisha pale kuna makosa. Gavana Kuti aliwashukuru wakazi kwa kuwasilisha vema mahitaji yao, huku akiahidi kutekeleza wajibu wake bila kuwabagua. Yeah, excellency the governor.